Hilo mtazamaji wa Real Gospel, Injili ya Ukweli, na majina tena Frank Kabito, anataka leo tuangalie ubaya wa kutomshirikisha Mungu kwa maisha yako. Kwa maisha yako. Unaona? Ubaya wa kutomshirikisha Mungu kwa maisha yako. Si kila jibu la maombi linatoka kwa Mungu. Nataka leo ujue. Na usipime kuwa successful na kifedha ama na fedha pekee. Na fedha, unaweza kuwa successful kifedha, lakini kiroho wewe ni masikini kabisa. Naona kwa falme wa Mungu, kwa falme wa Mungu una chochote, wewe ni masikini. Hata ukiwa na wote na wote, una nguo, uko uchi. Usipime, usianze kukata tamaa ukiona wapagani wanafanikiwa na wewe Mkristo hujafanikiwa. Shetani naye anajua kujibu watu wake. Unaona? Shetani anajibu watu wake kulingana na kazi yako, kulingana na malengo yako. Unajua, naweza anza kazi tuseme ya kuuza pombe nifanikiwe. Watu wengi wako na mabaa na makilabu, lakini wanafanikiwa. Lakini nikuulize swali moja. Kweli hizo baraka ni za Mungu? Mungu ndiye angependa watu wake wangamizwe na pombe ama waende motoni? Usipime kuwa tajiri kifedha ndio baraka ya Mungu. Hapana, si hivyo. Unaona, si hivyo. Watu wengi wanatengeneza vitu vyenye Mungu azivipendi kabisa, viko kinyume za uasi sana. Lakini wanabarikiwa, wako na pesa, wako vizuri kifedha. Sasa wewe Mkristo usiwaone ukate tamaa. Naona, na usiingilie kazi zao. Mwingine atasema, lakini wanasemanga ukahaba Mungu apendi uzinzi. Na naona wa makahaba ndio wamejaza pesa. Si Mungu ndiye anawabariki? Hapana, shetani anabariki kazi zake na Mungu anabariki kazi zake. Unaona? Na si kila kazi tunafanya tunatoka kwa Mungu ndiye aibariki. Hapana. Kazi zingine nyingi zao zinatoka kwa shetani ndiye anazibariki. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kila baraka inatoka kwa Mungu. Kila utajiri unatoka kwa Mungu. Hapana. Waganga ni matajiri. Hizo baraka ni za Mungu, ni za shetani. Shetani anajua kudanganya watu wake na pesa. Ni matajiri kifedha, mpaka Wakristo wanawatamani, lakini kiroho ni masikini sana. Unaona? Wewe Mkristo anaweza kuwa masikini hapa kifedha, lakini wewe ni tajiri kiroho sana. Sasa wewe uko na umejenga kwa ufalme wa mbinguni, uko na magorofa kule. Na usije kukata tamaa, kwa sababu si kila Mkristo ako sawa kifedha. Na imanishi eti mwenye masikini hata ingia mbinguni? Hapana. Shetani naye anajua kufanyia watu wake miujiza. Ndio siku hizi watu wameharibika, kwa sababu wanahesabu ama wanapima baraka za Mungu na utajiri. Wamekimbia kwa makanisa manabii wa uongo, ndio wapate miujiza na utajiri. Najua nabii wa uongo chenye anafaa kuwa nacho kwanza ni utajiri. Shetani ampea utajiri ndio avute wale wengine Makristo wenye wana sita sita, wenye wanatafuta utajiri wa hii dunia, wa hii dunia. Usipime kuwa tajiri, usipime kuwa vizuri kifedha ndio baraka ya Mungu pekee. Hapana. Na sijasema Mungu abariki na pesa ama na fedha. Unaona? Usianze kukata tamaa.
akiona wapagani ndio matajiri, shetani naye anajibu kulingana na nini unaomba, na je hicho kitu unaomba kitamsaidia? Shetani anaangalia kweli hiki kenye huyu anaomba kitanisaidia kuvona roho za motoni, kwa sababu anaweza amua wewe unapiga magoti unaomba sana Mungu akusaidie, uanze kutengeneza nuclear na watu wanunue zipate soko. Unaona, shetani anaangalia anasema, hiyo maombi ni ya kwangu, haiwezi jibiwa na Mungu wetu. Hata waizi wanaomba, lakini inalingana maombi yenye unameomba inaenda upande gani, kazi ya nani yenye unaomba. Naomba mimi niwe mkahaba, waume unipate wanaume wengi wa pesa, wa kipesa, na najibiwa. Lakini nani amejibu? Shetani anaangalia kweli hizi hii maombi kulingana ni yangu ama ni ya shetani. Kuna maombi zenye Mungu hata ajibu kwa sababu zitaharibu watoto wake, na pendi afurahi tukienda motoni, afurahi tukiangamia. Unaona? Sasa ukipiga magoti muombe Mungu akubariki na pesa, ufungue ba, ufungue kilabu, uanze kuuza banki, na ukifanikiwa uje kuseme eti Mungu yamekubariki. Hapana, huyo ni shetani. Watu wengi wanamuomba Mungu, Mungu ukinibariki na pesa nianze kazi yangu yenye natamani sana ya kutengeneza sumu. Jiulize hivi, kulingana na kazi, kulingana na maombi yangu, jibu linatoka kwa nani? Si kila jibu linatoka kwa Mungu. Shetani anajua. Shetani na anajua kusikiza maombi ya watu. Akiona lilo ombi linamsaidia, yeye ndiye atakuwekea baraka zake za kuzimu. Naona? Yeye ndiye atakuwekea nguvu zake. Waendelee, kwa sababu ameona ukianza ba watu wengi wataharibika. Ukianza kuuza bani utamletea roho nyingi za kuharibika, za kuharibu. Ukianza ukahaba utaharibu wengi. Watoto wengi watakuwa na kutamani wakisema, mimi nataka niwe kama ule. Sitaoleka, nitakuwa mkaba ndio nipate pesa zangu. Sasa utakuwa unaharibu wengi. Hapo shetani ndiye ataweka mkono. Sasa wewe Mkristo usiwaona au matajiri. Sasa ukate tameti, Mungu anipendi, Mungu afanye nini? Si kila mali, watu wengi wako na mali ya shetani hapa. Waimbaji, wasanii wako na mali ya shetani. Matajiri wako na mali ya shetani. Usitamani hizo mali. Tukisoma Zefania sura ya kwanza mstari wa sita. Acha nikusomee hapa. Efania sura ya kwanza mstari wa sita unasema hivi: wale wanaoacha kumfuata Bwana wala hawamtafuti Bwana wala kutaka shauri lake. Anamaanisha nini? Au wenye hawataki kutafuta ushauri wa Mungu ndio wanaangukia hizo baraka za shetani, ndio wanaangukia njia za shetani. Kwa kila jambo unafaa umshirikishe Mungu. Kabla hujatengeneza ba, kabla hujatengeneza ba, kabla hujaanza kuuza banki, muulize Mungu kama wewe Mkristo. Piga makoti muulize Mungu, Mungu hii kazi ninafanya kweli ni nzuri kwako? Na kama ni nzuri unionyeshe. Hata kama umeshaba, muulize hizi baraka, hizi majibu kweli natoka wa kwako? Kuna mchungaji fulani mwenye alikuwa mtu wa Mungu, lakini alifunga na kuomba kwa sababu alikuwa anataka kujenga kanisa.
Najua ni shetani ni mjanja, anasikia maombi yako. Bila alimaliza hivi mfungo wake, hiyo siku yenyewe, kukaja mtu akamwambia eti Mungu ametuma kwako na hizi pesa za kujenga kanisa. Yeye kwa msisimuko wake akufikiria hata apige magoti aombe hii pesa, ama apige magoti amuulize Mungu, kweli huyo mtu hizi pesa zimetoka kwako? Hapana, aliweka tu kwa mfuko, aliona Mungu amemjibu. Kumbe ni shetani. Tangu hiyo siku alishikwa, alikamatwa na aliingia Freemason kupitia hizo pesa za uchawi. Naona sasa hiyo ndio ubaya wa kutomsindikisha Mungu. Tukisoma Mambo ya Nyakati, acha nikusomea hapa Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati mlango wa kwanza, mlango wa pili, wa 21. Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 21 mstari wa 12. Mstari wa 12 unasema hivi. Miaka mitatu ya njaa au miezi mitatu ya kushindwa na adui zako. Kushindwa na adui zako. Ikipatwa na upanga wao, au siku tatu za upanga wa Bwana, yani siku tatu za tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiangamiza kila mahali katika Israeli. Sasa basi amua jinsi nitakavyo mujibu. Sasa hapa wacha nianze na juu. Wacha nianze na juu. Shetani ya kwanza, Mambo ya Nyakati, mlango wa Mambo ya Nyakati wa kwanza, mlango wa 21 kutokea juu. Shetani akainuka dhidi ya Israeli na kumshawishi Daudi ahesabu watu wa Israeli. Kumbuka Daudi mtu wa Mungu, lakini shetani ameinuka akamuingia. Akamshawishi Daudi kuhesabu watu wa Israeli. Kwa hiyo Daudi akamwambia Yoabu na majemadari wa jeshi, nendeni mkawahesabu wa Israeli kuanzia Beersheba mpaka ndani. Kisha nileteeni taarifa ili kwamba niweze kufahamu wako wangapi. Yoabu akajibu Bwana na aongeze jeshi lake mara 100. Sasa hapa Mungu alikuwa amewakataza, alikuwa alimkataza Daudi asihesabu watu. Unaona? Hapa shetani amekuja amemuingia. Unaona? Amemuingia. Anawatuma kwenda kuhesabu watu. Unaona? Mpaka mwisho vilaesha aliwatuma wakishahesabu, Mungu akakasirika. Sasa hapa Daudi aliamua kufanya kazi kivyake bila kumshirikisha Mungu, sababu Mungu alikuwa amemkataza kuhesabu hao wana wa Israeli. Lakini angepiga magoti ama angeuliza Mungu kwanza kweli, kwa sababu wazo ilikuja, wazo zinakujanga, wazo za mashetani. Inakwambia unajua, ungefungua bandi iko na pesa. Unaona? Sasa wazo limkujia ikisema, ungewahesabu au watoto wa Israeli, wana wa Israeli. Unaona? Lakini angepiga magoti ya Mungu, lakini Mungu, hii wazo inatoka kwako. Unaona? Hapo angejua kweli. Lakini yeye alienda tu kimbele mbele na kuambia muende mwahesabu. Unaona? Watoto wa Israeli. Sasa hapo ndio Mungu akaja kumpea adhabu. Hapo ndio Mungu alikuja kumpea punishment. Miaka tatu, achague miaka tatu ya njaa au miezi tatu ya kushindwa na adui zako. Sasa
yeye chenye alifanya kibaya ni kuto kumshirikisha Mungu kwa hilo jambo. Unaona? Sasa kwa kila kitu yenye tunafanya, kwa kila jambo tunafaa tumshirikishe Mungu. Hata kama unaenda kukula, muombe Mungu kwanza. Na hiyo chakula itakaze. Unaona? Watu amshirikishi Mungu. Sana sana ikija mambo ya pesa, anaona tu ni baraka. Hawezi mshirikisha Mungu pesa kikuja. Hapana. Hawaulizi Mungu. Wakiangalia mafanikio na mapenzi ya kidunia, hawataki kujua vya Mungu. Ndio maana shetani amewateka na fedha na avune nafsi zao. Unaona? Amewateka na pesa sana. Sababu anajua wakiona pesa hawatamuuliza Mungu chochote. Haijalishi wewe ni nabii ama mchungaji, shetani anaweza kukuwekea wazo la mtego. Umeona vile Daudi aliwekewa na wazo la mtego. Na Daudi alikuwa mtu wa Mungu. Sasa kwa kila jambo nafaa kumshirikisha Mungu na kumuuliza kweli Mungu, hii wazo ama hii baraka, hizi pesa zimetoka kwako, zitakaze, ziombe. Unaona? Sasa shetani anajua ombi lako. Amekumonita kwa muda. Unaona? Anajua. Anajua fulani anafunga na kuomba kwake kwa ajili ya kazi. Mwisho wako wa mafungo ndio mtu yani anajitokezea, anajitokezea na kuletea pesa za kichawi, na utakubali tu, hautaitakaza, hautauliza Mungu kweli hii dili yenye ameniletea. Sasa umekuwa naomba kazi, mtu amekuja anakuambia twende tuanze kutengeneza pills za kutoa mimba, twende tuanze kutengeneza bangi. Unaona? Na atakwambia pesa kubwa, hata wewe utaona kweli hii nikipata hii pesa tatajirika, maisha yangu itakuwa sawa. Unafaa kumuuliza Mungu, unafaa kumshirikisha kwa kila jambo unafanya. Tukisoma Agano la Kale, wana wa Israeli kabla wajaenda vita lazima walikuwa wamuulize Mungu. Unaona? Kwa sababu wanajua yeye anajua Mungu vya leo, vya kesho, anaona vya nyuma, vya mbele, vya kiroho, vya nyama. Unaona? Sasa lazima Mungu umshirikishe kwa kila jambo. Tukisoma Waamuzi 20 na Waamuzi 20:18, Waamuzi 20:18 inasema hivi. Waamuzi 20:18 inasema inasema Waisraeli wakapanda Betheli na kumuuliza Mungu, ni nani miongoni mwetu atakaye tangulia mbele yetu ili kupigana na wa Benjamin.